rafiki wanafunzi na wazazi wako ange kusubiri wapo ahadi iliyowekwa na baraza la mitihani nchini KNEC chini ya mwenyekiti Professor George Magoha kwamba huenda matokeo ya mtihani wa KCSE yakatangazwa kufikia siku ya leo iwapo litatimizwa ama ahadi hiyo itatimizwa. Na kwa sababu kuna maswali mengi ambao wengi wanajiuliza kufikia sasa saa 6 hakuna chochote kilichojiri, tunaomba kujiunga na mchambuzi wa masuala ya elimu na vile vile mtafiti kundradhi Jonathan Wesaya ambaye yuko nasi kwa njia simu, atakuwa anajibu maswali mawili matatu ambao wewe mzazi na wanafunzi unajiuliza pale nyumbani. Jonathan, habari za adhuhuri? Habari ndugu Lofti. Karibu sana kwenye taarifa zetu za leo mashinani. Pengine wazazi na wanafunzi wanafaa kukaa namna gani? Manake najua kiwewe kimewaingia wakisubiri iwapo kweli ahadi hii ya kupata matokeo siku ya leo itatimizwa. Kuna kiwewe ndiyo ndugu Lofti. Ahadi ilitolewa na Profesa Magoha. Utanisemee sauti yangu kidogo nina mafua. Si neno? Lakini wajua miadi hutolewa, miadi huvunjwa. Na ninavyo tathmini mimi binafsi ni kwamba pengine wanangoja kumhusisha rais ambaye alitoka kwenda nchini Austria. Na Austria ni mbali, kwa safari ya ndege kutoka Kenya kwenda Austria ni masaa takriban 25 hewani. Na wakilisi wasemavyo safari ya bamba ni macheo. Kweli? Sasa lazima tu ngoje rais arejee, pengine apewe fursa ya kupata hiyo taarifa alafu awape mwelekeo, kwani lazima kuna utaratibu ambao lazima ufuatwe. Na pia najua kuna changamoto, wa Kenya watataka kujua wale wanafunzi wanaopita mtihani wote watapata nafasi kwenye vyuo vikuu, watapata nafasi kwenye vyuo anuai vingine, na wale ambao watafeli watakwenda wapi. Aha. Lakini kuna kiwewe, wazazi wengi wanangoja kwa hamu na gamu. Huu mshauku ambao upo na hicho kiwewe, namna gani inaweza kudhibitiwa, namna gani iwapo pengine leo haitawezekana kwamba matokeo haya yatangazwe? Hatuwezi kudhibiti, kwani hulka yetu kama Wakenya kwa miaka zaidi ya 50 imekuwa ni tumeweka uzito sana kwenye matokeo ya mitihani. Sasa ni lazima tubadili hulka zetu kutoka kwenye kuzingatia mtihani wa mwisho wa miaka 4 sekondari ama miaka 8 kwenye shule ya msingi, ili tubadili mtazamo wetu, tuone kwamba watoto wetu wanaweza kujifunza na wapate ujuzi wa kuishi maisha bila ya matokeo ya mitihani yanayokuja kwenye mwisho wa kipindi. Naam, bwana Wesaya, mbali na shuku, shauku na kiwewe hichi ambacho tunakizungumzia, kuna hoja nyingi sana ambazo huenda zikaibuka iwapo yatatangazwa matokeo haya. Tukiangalia mwaka jana, kuna shule 10 ambazo zilikosa matokeo yake. Moja wapo ni ile shule ya wavulana ya Chebuyusi ambayo iligonga vichwa vya habari. Baadhi zao zilikuwa ni shule za kitaifa, wanafunzi 1200 vile vile matokeo yakafutiliwa mbali. Tunatarajia yapi kizingatiwa kwamba tayari wakati mtihani ukifanywa kuna walimu 40 walikamatwa, kuna wanafunzi wale 8 wakafikishwa mahakamani, wengine 4 wakafutiliwa mbali. Tutarajie matokeo yapi na matukio yapi katika matokeo haya? Baraza la mitihani lilikuwa limetoa taarifa hapo nyuma, nadhani takriban wiki mbili zilizopita, wakisema kwamba watakuwa na taarifa kamili ambazo zitaonyesha wanafunzi ambao walikosa kufanya mtihani, wanafunzi ambao matokeo yao yamefutiliwa mbali, wanafunzi ambao walifanya mitihani lakini hawakuimaliza mitihani yote. Sasa kutakuwa na mkusanyiko wa taarifa ambazo zitahitaji tathmini kubwa, lakini kutokana na matukio yaliyokuwepo mtihani ukifanywa, lazima kutakuwa na wanafunzi ama shule ambazo zitakosa mitihani, kwani kuna walimu, wazazi na washirika wengine ambao walipatwa wakishiriki kwenye udanganyifu. Naam.
Wesaya, mwisho kabisa kabla ni kuachilie, kuna swala moja la utata ambalo kumbuka mwaka 2014 uorodheshaji wa wanafunzi bora na shule bora ulipigwa marufuku. Alafu baadaye Chris Wamalwa yule mbunge wa Kimilili akapeleka mswada bungeni kwamba ile hali ya kuorodhesha mchakato uregeshwe. Mwaka 2016 Rais Uhuru Kenyatta katia saini ule mswada wa KNEC mwaka 2016 kwamba uorodheshaji uregeshwe. Lakini miaka mitatu sasa hatujaona mwelekeo wa watu kuorodheshwa kama ilivyokuwa kitambo. Tutarajie nini mwaka huu kuhusiana na mswada huu ambao tayari unafaa kuwa ni sheria kutekelezwa? Kuna uwezekano kusiwe na mambo ya kufuatilia mswada huo uliowekwa sahihi na rais. Lakini ni mswada ambao uliwekwa msukumo na watu wanaoendesha shule binafsi, kwa sababu alama zinapotokea, hiyo ndiyo njia wao wanafanya kuuza nafasi kwenye shule zao. Na ni wazo ambalo linakinzana na mtaala mpya ambao unafaa kuanzishwa mwaka 2020. Nadhani hapo ndipo Wizara ya Elimu ipo inasema tukianza kufuata mswada huu na mwaka 2020 tuanzishe hii competency based curriculum, itakuwa ni vigumu haya mambo mawili kwenda kwa pamoja, kwani tunasema kila mtoto apate ujuzi anaoweza kuumudu wakati anajifunza, huko tunasema nani aliye juu ya mwingine. Naam. Sasa hapo nadhani ndio kuna mushkili. Naam, bwana Wesaya, asante sana kwa mchango wako katika swala zima hili, tukisubiri matokeo ya mtihani wa KCSE muda